tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu, tumwimbie Bwana. Kwaya mwenyewe imeanza Maria Chanja ya Posta kutoka parokia Kiwanja cha Mwenge, Dodoma. Inapenda kuwakaribisha waumini wote ni mapenzi mema katika Dominika ya Matawi ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 4. Kila anayesikia amani kuja Kiendeki, basi sisi tunawakaribisha kwa pamoja. Mje muangalie, muone mabadiliko ya kwaya zetu za Kiendeki. Tereza Maria Ledekoska, kwaya yetu ya Kiwanja cha Ndege, ipo pamoja nasi sote, inatukaribisha, inawakaribisha wote tuweze kuungana nao kupromote kanisa letu la Kiendeki, kuzipromote kwaya zetu pamoja na kwaya hii ya Maria Tereza Ledekoska. Kwa wale waumini ambao wako nje ya jiji la Dodoma na wako mbali ya parokia hii ya Kiwanja cha Ndege, pia wao pia wanaweza wakashiriki ibada hii kupitia chaneli yetu ya YouTube ya kwaya. Tutakuwa live kwenye YouTube chaneli yetu Ledekoska kwaya. Karibuni sana.